mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero aliweza kukamatwa na maafisa wa polisi kuweza kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na vifo ambavyo vimeweza kuripotiwa kuweza kutokea pale kanisani kwake. Na tutaweza kufahamu kwamba koti ilikuwa imeweza kuuliza mtumishi Ezekiel Odero aweze kuzuiliwa kwa siku 30, lakini kwa sasa tutafahamu kwamba atakuwa akiweza kuzuiliwa mpaka tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2023. Na tuliweza kuona kwamba pale kotini alikuwa anawakilishwa na wakili wake ambaye anafahamika kama Jared Mangolo. Na tumeweza kuona mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero ameweza kuwachukua mawakili wawili, mmoja ambaye anafahamika kama Danstan Omari akiwa naye Cliff Ombeta kuweza kumwakilisha pale kotini. Tutaweza kufahamu kwamba hao wawili wataweza kusaidiana na wakili wake ambaye amekuwa akiweza kumwakilisha ambaye anafahamika kama Jared Mangolo. Una yapi ya kusema? Tupia maoni yako kwenye comment section na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata updates kila wakati.